macho yako mbele za Bwana. Mungu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kubwa sana. Najua kwamba nawapenda hawa, na usingependa hata mmoja apotee. Nisaidie niweze kuzungumza nao. Bwana, tumia kinywa changu kuzungumza nao, na kila mmoja akapate kuelewa, na kila mmoja akapate kusikia. Kwa kuwa uweza na nguvu na mamlaka na sifa na utukufu na heshima na adhama na enzi vina wewe Yesu, milele na hata milele. Na kila mmoja anayempenda Mungu na aseme amen. Amen. Haleluya. Tutaenda kusoma neno la Mungu. Kichwa cha kifupi cha siku ya leo ni saa ya mwisho. Je, uko tayari? Siku hizi hata kwenye kumbi za sherehe huwa tunakuja na notebook. Kama mkuja na notebook na unatoa note, kwa sababu haya ni mambo ya uzima. Na uzima sio sasa tu, ni uzima wa milele. Kwa kama unaweza kunote, kama unaweza kuweka kwenye simu yako, weka kwenye simu yako. Neno letu, somo letu ambalo nimekutajia ni saa ya mwisho. Je, uko tayari? Na nitaenda kusoma andiko kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18. Be careful. Naomba nisikilize kwa makini sana. Usipoteze hata moja, sina muda. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 18. Biblia inasema, watoto, ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapa. Kwa sababu hiyo tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Mstari ambao nilikuwa nautafuta sana ni wa kwanza. Anasema watoto, ni saa ya mwisho. Sasa kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana uliandikwa almost miaka 95 baada ya Yesu Kristo. Na Yohana anawaandikia watu wake ya kwamba ni saa ya mwisho, kipindi chake. Na ni kipindi kirefu sana. Ni almost miaka 2000 iliyopita ukipiga mahesabu. Kwa kama Yohana anawaandikia watu wake kipindi kama miaka 2000 iliyopita, anasema watoto wangu, ni wazako uchungu, ni saa ya mwisho. Nafikiri unaweza kupiga mahesabu, kama ni mtu wa mahesabu, unaweza kupiga mahesabu ni kipindi gani ambacho tupo kwa sasa. Tulicho nacho kwa sasa. Ni wakati gani ambao sisi tupo kipindi cha sasa? Nitakwambia kwamba hatupo kwenye saa ya mwisho. Hatupo tena saa ya mwisho. Kama ni miaka 2000 iliyopita, almost 2000 years back. Anasema watoto wangu, ni saa ya mwisho. Kipindi chetu cha sasa sio saa ya mwisho tena. Nitakwambia si dakika ya mwisho tena. Nitakwambia kwamba si dakika ya mwisho. Tupo sekunde ya mwisho. Lakini ulimwengu unavyoendelea hauonyeshi jinsi ambavyo neno limesema. Haupo sawa sawa na neno. Ni saa ya mwisho au ni dakika, sekunde ya mwisho, lakini watu hawaishi kama sekunde ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina pale. Tunaishi katika kipindi cha mwisho. Tunaishi katika sekunde ya mwisho. Je, unazingatia kwa habari ya Mungu ndani yako? Unazingatia kwa habari ya uzima wa milele ndani yako? Unazingatia mustakabali wa maisha yako? Au umejipa muda baada ya wakati fulani, kwa sababu kuna mtu mmoja akasema sisi kwetu, anaongea lugha fulani hivi, anasema sisi kwetu our lifespan is 60 years. I'm just waiting for 60 years. Yaani sisi kwetu, sisi katika nchi yetu, average au kiwango cha kuishi mtu ni miaka 60. Kwa nini nasubiri nifike miaka 60 ndipo nitamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? It's a lie first class. Ni uongo daraja la kwanza. Nani alikwambia kwamba utafikisha miaka 60? Sikia, ukingo wa uzima milele hauko mbele yetu. Kwa maana unaweza kutegemea baada ya muda fulani mimi nitamwamini Yesu. Kwa maana unaweza kutegemea baada ya miaka 45 mimi nitamwamini Yesu. Nitakwambia kwamba ukingo wa uzima milele uko pale na sisi. And at any time, yani wakati wote ule, yani uko pembeni yetu sisi, umenyoka namna hii, kama ikapeti yangu nyeupe, umenyoka namna hii. Na muda wote ule mtu yeyote anaweza kasikia. Na tukasema amina kwa Bwana. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaishi katika sekunde ya mwisho. Naomba nikusomee neno la Mungu tena na maneno ya Mungu matatu. Naamini mhubiri wote mzuri atakuwa na maandiko matatu na pointi 3. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Luka
12:39 mpaka 45. Tutasoma kwa haraka. Biblia inasema, lakini fahamuni neno hili ya kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamuuliza, Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi au watu wote? Petro akamwambia, hiyo mithali ulisema kwetu, je, umetuambia sisi peke yetu au umeambia watu wote? Sikia response ya Yesu. Kusoma kwenye kitabu cha Marko inakuelezea vizuri. Yesu anasemaje? Anasema, niwaambiayo nini ndiyo niwaambiayo wao, au niwaambiayo wao ndio ambayo ninawaambia ninyi. Yaani kwa Mungu anamaanisha hivi, yaani katika tafsiri nzuri ambayo unaweza kuelewa kwa sasa, yaani kwa Mungu hakuna staff. Unanielewa? Si unanielewa? Bwana asifiwe sana. Hakuna staff. Kama mimi ni Shadrach, leo nilipata nafasi ya kuhubiri, kwa hiyo nitapita katika mlango fulani wa neema. Hakuna. Mlango ni mmoja. Haleluya. Haleluya. Mlango ni mmoja, nao ni Yesu Kristo. Na akiingia moyoni mwako atabadilisha maisha yako, atabadilisha njia zako, na akikaa katika moyo wako, ghafla unaelekea mwelekeo huu, unageuka unaelekea mwelekeo mwingine. Neema ya Mungu inaambatana na wewe, nuru inakuangazia, giza uliacha. Sema amen. Amen. Unanielewa vizuri? Ninaomba nimalizie ile andiko. Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Anasema heri mtumwa yule ambaye baba yake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri mtumwa yule ambaye baba yake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Yesu Kristo ajapo atakuta anafanya nini? Kwa sababu kuna mawili hapa. Unanielewa? Haleluya. Bwana ajapo atakukuta anafanya nini? Kuna mawili hapa. Bwana anakuja anakukuta, au wewe unaweza kaenda. Je, Bwana anapokuja? Tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa. Hatuna muda mrefu hapa duniani. Kama Yesu Kristo anakuja, niambie, kama anakuja Yesu muda huu, ndio kasema Mungu, ngoja nikatubu kwanza, ngoja nitengeneze maisha yangu kwanza. Kwa sababu kinachotuua ni ile besetting sin, ni dhambi ambayo ya kudumu iko ndani ya moyo wa mtu, iko ndani yako. Unakaa ni kama unaifuga, ni dhambi isiyotubiwa. Siku ya leo Mungu amekukusudia. Haya sio maisha ambayo Mungu alikusudia uishi. Na hiyo sio njia. Hata moyo wako ni shahidi. Shahidi wa kwanza wa mtu ni moyo wake mwenyewe. Shahidi wa pili ni Mungu aliye hai. Ndio siku zote pia ni wa kwanza. Na shahidi wa tatu Ibilisi anafahamu. Kama unachiti anafahamu kabisa wewe unadanganya. Sababu unaweza kama watu wangapi wanaimba hapa, si kwa wote wana Mungu ndani yao. Lakini siku ya leo Mungu amekukusudia na kuandaa moyo wako na kusema, Mungu ninakutaka. Bwana siku ya leo anakupa uzima milele. Na hautaondoka kwenye ile eneo bila uzima milele. Utaondoka na uzima milele. Na itakuwa ni siku ambayo utakumbuka katika maisha yako kama Mungu alibadilisha njia yangu. Mungu alibadilisha maisha yangu. Sikia nikwambie, kitabu cha Luka 12:10. Luka 10:19. Sikia. Biblia anasema hivi. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanafuatia, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mwisho nitamwomba Mungu kwa sababu kwa ajili yako kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini nitakuombea kama ni mgonjwa siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Mungu akukumbuke na Mungu akuponye siku ya leo. Ukweli ni huu hapa ambao nakwambia siku ya leo.
Uponyaji ni mzuri na uzima ni mzuri, lakini uzima wa milele ni mzuri kuliko uponyaji. Yesu anawaelezea wanafunzi wake, anasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Kwanza leo waliona pepo tu wanatoka, wakafurahi ndani mwao. Yesu anaambia nimeona shetani akianguka kama umeme. Wewe unaongelea pepo, anaongelea shetani. Kumbe bado ungemwona shetani anaanguka, ungefurahi, ungepitiliza. Yesu anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Nataka nikupe mfano mwepesi sana ambao tunapoelekea mwisho. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Nafikiri wengi mnafahamu. Si ndivyo? Alikuwa ni kipofu. Yesu alifanya nini? Alimponya. Maana alimuita mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Nikufanyie nini niponye macho yangu niweze kuona? Akaweza kuona tena. Lazaro alikufa, sio siku moja, sio siku mbili, siku ya 3, siku 4. Yuko kaburini. Yesu alifika kaburini akamwomba Baba. Na akamwita Lazaro, akasema Lazaro, toka nje. Njoo. Lazaro akatoka kaburini. Nataka kuuliza swali moja la msingi sana. Naomba usiweke sawa hili swali. Lazaro alikuwa wapi siku ile? Yuko Israeli Lazaro? Haleluya. Na mimi wale mtu smart sana. Lazaro alikuwa wapi? Bartimayo alikuwa wapi? Yes. Sikita sana hizi. Bartimayo alikuwa wapi? Wote wamekwisha kuondoka, unanielewa? Hiyo ndio tafsiri nzuri ambayo Yesu alikuwa anataka waelewe. Wote wamekwisha kuondoka. Lazaro hayupo, Bartimayo hayupo. Kumbe uponyaji si kitu kikubwa sana ukilinganisha na uzima milele. Uko muujiza wa miujiza na ambao Yesu Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Biblia inasema kwamba ukimwamini Yesu Kristo hautapotea, utakuwa na uzima milele. Haleluya! Haleluya! Ukimwamini Yesu Kristo hautapotea, utakuwa na uzima. Na ninapokuambia siku leo, naomba nielewe vizuri, siongelei dini. Dini haijawahi kumwokoa mtu tangu kwetu juzi kwenye ulimwengu. Lakini kipokuwa ni kichaka cha kujificha na dhambi. Yesu Kristo ndiye anayeongelea. Na Yesu Kristo akiingia ndani mwako atakuwa uzima wako. Changamoto ni kwamba ulimwengu unaelekea mwisho. Yesu anakaribia kurudi. Lakini haupo karibu na Mungu. Hayupo mtu ambaye anatamani kushikamana na Mungu. Kila mtu anashikamana na vitu vyake. Kumbe kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, nitembee kama mwana wa Mungu. Haleluya! Ninapozungumza, nizungumze kama mwana wa Mungu. Ninapoimba, niimbe kama mwana wa Mungu. Ninapotembea, nitembee kama mwana wa Mungu. Ninapoendelea kuishi maisha yangu kama mwana wa Mungu, niishi kama mtu ambaye anamngojea mwana wa Mungu. Niishi kama mtu ambaye anaishi sekunde ya mwisho. Nitembee kama mtu anayetembea katika siku za mwisho. Yesu yuko karibu kurudi. Na anasema nini na wewe? Tena nikwambia kitu kimoja usiweka sawa. Hakuna siku, haipo siku. Sema siku. Sema siku. Haipo siku hata hii moja ambayo Yesu wa kweli akahubiriwa akae mbali. Shida ni kwamba wao tunaona Yesu yuko mbinguni zaidi kuliko jinsi alivyo karibu nasi. Tena nikwambia kwamba Yesu yuko na mimi hapa. Ninapohubiri na wewe yuko hapa na ananisikiliza. Na maneno ninayokuambia ndio yeye anazungumza na wewe. Anatumia kinywa changu tu. Yuko pamoja na mimi. Na anasemaje? Anasema mwanangu ninakupenda. Anahuzunika Yesu. Unanielewa eh? Anahuzunika moyoni mwake, anasema mwanangu ninakupenda. Unaenda mbali na mimi. Ninakupenda mwanangu. Usipotee. Na Bwana hana neno zaidi ya hilo, kwa sababu tayari alishakufa msalabani kwa ajili yako. Alishakufa msalabani kwa ajili yako. Anajaribu kukuambia mwanangu ninakupenda. Wako watu Mungu anakusudia siku leo. Mungu amekusudia siku leo. Na nikusi kwa jina la Bwana, usiondoke kama jinsi ulivyo siku leo. Anataka wewe na uzima. Na uzima tayari uko leo. Ni wao kuchagua, ninataka wewe uzima. Yesu ingie kwa mwangu. Uwe tumaini langu na uwe kila kitu kwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Naomba kila mmoja afunge macho yake. Kama inawezekana naomba inamisha kichwa. Naomba sio ukiona unanitazama ujue utafunga macho. Kila mmoja naomba afunge macho yake. Sio formula au sio sheria kwamba Mungu ataokoa watu kanisani au kwenye mikutano ya Injili. Kwa mara nyingine unaweza kusema mimi ninaweza nikampokea Yesu nikiwa kumini. Jibu ni ndio, kwa sababu wako watu waliokolewa mapangoni, unaelewa? Yuko ndugu mmoja ambaye hakuokolewa na Mungu aliye hai akiwa kwenye mkutano wa Injili. Hakuokolewa akiwa kanisani. Yesu akumwokoa akiwa kanisani. Aliokolewa akiwa msalabani. Akasema nikumbuke katika ufalme wako. Na kwa sababu Yesu alikuwepo, na hiyo ndicho kitu cha msingi, Yesu alimwokoa. Siku ya leo Yesu Kristo yuko hapa na anasema, mwanangu, ninapisha mlango. Fungua. Ukifungua nitaingia. Nitakula na wewe. Nitakunywa na wewe. Ni faida kuwa na mimi. Ni faida kuwa na mimi. Na ni hasara yote kukaa mbali na Yesu. Yuko mahali hapa na anakupenda kama nini. Anasema, mwanangu, ninakupenda. Amua siku ya leo. Amua siku ya leo. Yesu anakupenda. Anazungumza na wewe. Inawezekana usisikilize tena, usipate nafasi tena ya kupata neema ya kusikiliza habari njema za Yesu. Kwa sababu huo tunapohubiri, Yesu anatupush katika mioyo yetu kwamba huu ni ujumbe wa dharura. Namna ajuaye kwamba ujumbe unakuja kwako. Usishupaze shingo yako. Yesu anakuhitaji siku ya leo. Ni faida yote kuwa na Yesu moyoni mwako. Tumaini la utukufu. Na anakupenda kama nini. Alikufa kwa ajili yako. Aliteswa msalabani kwa ajili yako. Ana uzima kwa ajili yako. Na ukimpokea siku ya leo, ndipo utajua nini maana ya maisha. Yesu yuko mahali hapa. Ukiwa umefunga macho yako, unasema, mhubiri, uliohubiri nimesikia. Na namtaka wewe Yesu moyoni mwangu. Anisamehe dhambi zangu. Point ni ya msingi sana. Yesu yuko tayari kusamehe dhambi zako zote, na siku ya leo atakupa maisha mapya na utaishi katika maisha hiyo mapya ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa nasema niko tayari, naomba Yesu anisamehe dhambi zangu siku ya leo, nipokee uzima milele. Ukiwa umefunga macho yako, umeinamisha kichwa chako vizuri kabisa mbele za Bwana, ni unyenyekevu mbele za Mungu. Inua mkono wako. Asante Baba. Fumba macho yako, fumba macho. Naomba nione mkono wako. Asante Baba, mshukuru. Asante Baba, nitakuwa malaika. Asante Yesu. Yesu leo unaokoa. Yupo kwa ajili yako siku leo. Naomba inua vizuri. Asante sana. Asante, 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 asante. Vizuri kabisa. Inua juu juu. Naomba nione Yesu akuone. Sio kwa ajili yangu. Sio kwa ajili ya Yesu, ni kwa ajili yangu mimi nione. Yesu ameshauona moyo wako kama leo unaamua kumfuata Yesu. Nyosha vizuri kabisa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Vizuri kabisa. Nyosha vizuri kabisa. Asante. Vizuri, vizuri kabisa. Inua tena vizuri kabisa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 14. Asante sana. Ukiwa umenyosha mkono hivyo umenyosha mkono. Naomba pita hatua moja. Inua, simama. Simama. Ulionyosha mkono hivyo usishushe. Simama. Asante, asante. Naona watu wanasimama. Simama. Asante. Asante. Asante mama pale. Asante kijana pale. Ulionyosha mkono, simama. Wote simama, simama. Wala Mungu anasema, mwanangu, ninakuhitaji siku leo. Nyosha, ulionyosha mkono, simama mbele za Bwana. Ninaamini ulimaanisha simama vizuri. Naomba usimame nikuone. Biblia inasema, ukinionea aibu mimi katika kizazi kilichopotea, na mimi nitakuonea haya mbele za Mungu aliye hai na mbele za malaika wake. Yesu atakuonea aibu, na nataka nikwambia kwamba aibu yako wewe mbele za Mungu haina hasara kwake. Lakini aibu ya Mungu kwako ina hasara kwako, na itakosti maisha yako, na utaenda jehanamu milele na milele. Hiyo ndio hasara ya jicho la Mungu akikuonea haya. Wote ambao tuko ndani, naomba mnifuatishe sala hii mbele za Bwana. Mnifuatishe sala hii mbele za Bwana. Nami nitakuongoza. Biblia inasema utakuwa na uzima milele. Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo yakuwa ni Bwana, na kwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa sababu kwa moyo mtu huamini na kupata haki ya kuwa mwana wa Mungu, na kwa kinywa hukiri na kupokea wokovu. Naomba wote sasa mnifuatishe sala hii mbele za Bwana. Biblia inasema yote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na wote tuseme, Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaamini siku ya leo ya kwamba ulikufa msalabani na ukafufuka ili nipate haki ya kuwa mwana wa Mungu. Na siku ya leo ninasogea mbele zako, ninakukiri wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninakiri siku ya leo, hata ukinicheka sitakata tamaa, hata ukinisema sitakata tamaa. Nimeamua kwa moyo wangu wote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninatangaza siku ya leo, nimeokoka. Nimeokoka. Mimi ni mali ya Mungu. Asante Yesu. Amen. Naomba watu wote hapa tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu shangilia vizuri mbele za Bwana. Furahia mbele za Bwana. Nami nikupongeze, Yesu Kristo ameingia moyoni mwako. Amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba kwa dakika moja. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20. Anasema, natazama niko pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Asabihani, niko pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Biblia tafsiri inaongelea vizuri. Inasema, and lo, I am with you always, perpetually, uniformly, and on every occasion. Yaani siku zote niko na wewe. Nyakati zote niko na wewe. Kwenye kila tukio. Ina maana ukiwa jikoni, Bwana yuko na wewe. Ukilala, Bwana yuko na wewe. Ukiwa kazini, Bwana yuko na wewe. Wanapokusema vibaya, Bwana yuko na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hata kuacha, hata kupungukia. Wale wote ambao mmenyosha mkono, mmemtaka Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, nimewaletea zawadi ndogo sana ambayo nitaomba wote ambao tumempokea Yesu tumpate mtumishi wa Mungu Shedrack atupe zawadi ambayo ametuandalia hapa nyuma kidogo. Wala usiwe na wasiwasi wote ule. Mashemasi walioko hapa ama viongozi wengine